kwa wenzetu ambao wako ile side nyingine, wao wamesema hadharani wanataka waonyeshwe kwenye forestiko, na wale wako kwa msitu wamekubali wenyewe kwa hiari yao wataondoka kwa msitu. So wacha tuache kuethnicize hii mambo. Yule ambaye ameenda kuiba ng'ombe, ameenda alikuwa anachoma nyumba, so that we divert attention. They were doing that on their own behalf, not on behalf of their communities. So wale ambao wanajaribu kueneza hiyo tension wacha iende. It's also good that inakuja at a time wakati mheshimiwa rais ametangaza kuna curfew katikati ya saa 3 usiku na saa 10, saa 3 usiku na saa 10 asubuhi. Kwa hivyo hiyo curfew ifuatiliwe. Yule raia ambaye atapatikana usiku hiyo saa automatically anakuwa ana fault hiyo sheria ya curfew, na anafaa kutiwa ndani na akuwe discipline, kwa sababu so that at least we try to calm the situation until hii mambo ya eviction ya watu ambao imepata kuisha.